ili kuhakikisha malengo ya maendeleo yanayoshughulikiwa kwa yanashughulikiwa kwa utaratibu. Tunaunga mkono waziri wa mambo ya ndani na utawala wa kimataifa Profesa Kithure Kindiki awe kiunganishi kati ya watu wa eneo hili, Rais Ruto na serikali yake. Tunaamini uwezo wake wa kujenga uhusiano na viongozi wa maeneo mengine na bidii ya kufanya kazi kwa ustadi utasaidia kufanikisha malengo yetu kama eneo na taifa kwa jumla. Bau vengi turenda kuona atongoria magitiana na magicokerera wira wao uria wai wira wa mbunge na maendeleo matige gweka siasa ino cia kugaukania ndo na miaka ere na nuzu wanatemithiru kuma twa mathura ni twaregana na ndeto ya siasa muthembocio na tukera atongoria cio ni twisi katiba na ni twisi no atomasokie na gukunthi tumarute iterisio mekaririte. This is not the time for them kukua nafanya siasa, it's time ya wao kuwa nafanya kazi. We as youth wakuwa na Twitter pamoja, wanatuongelesha, wanatuambia what next, kama ni strikes kukua kuna strikes, kama wako pamoja wafai kukua united kufanya mikutano za siasa for this time. Ukiangalia mambo na kazi imesimama, universities wako home, mambo ifanyiki. Tunaomba kwanza kuliko kuendelea na mambo ya siasa, tunaomba mambo ya development iendelee kwanza na tutafurahia.